Tuli ku lifestyle, nze wa Emmanuel. Mwaba ni nyaka deke mtu wano tugo vidida. Rose Constructions ku 0 munana munana chinana munya. Nsavu mwabishenda mutano. Baja kula kuyo kuzima kuyo plane vila. Dependable News Africa, Mahadi Mutebi ya jana chikida. Ni watu kuyo tochi mivadeo. Kato watugeze vipo kwa hati za kude na songa za mifuzi. Biziza bafana. Tijia cha mtu mwenda alimu. Tena wa gendo pisha ni ya fumizo wakaimba kwa wana mpresidente Museveni. Mwati, mwaka kamaru kufuru ya mjuzi. Wakaita mzee yosobola. Ate kariki wako na kariki atekezati. Wate kende nsonga. Kati. Letu wa wana matuko kutuwa kwa bubwani, tuka tumiji bubwani ndiwa agenda kuhiga iso nyo wa wantu wana. Bada wana wakamaru mchale mama yuri daka yuri. Asigaza wa wantu wibayi na wansa wa mwanda kwa Richard Dondo. Wasuka mituwa levi. Tukwali kwa muhimbi ni omuche nneka kasi. Wote kuwali? Niko sasa ni maganda amute balo na ngati balo ndele. Atitegea. So simanyi bwache abantu abesibye kwa soko yali itandika. Teita ziza bafana, teita sani nduga, teita mayenya tewaji watandika. Ya kera kwezi kumacha. Na iba na abantu ba abantu ba influence. Boye president aba bafuna mama uli. Te bafuna mukalulu. Nye bafuna mama uli timu Uganda bavuka musebe bacha kola chi. Bacha mwaga. Bacha mukonera. Ziza bafana ye muntu yakwa like 4 years back. Afumize nyimba asimya nyingi narangira kambaka nya nazala ibizuru yakola mulimo amoti mu video kingdom bichi ano ali yakola nga na thumbnail chekana kabina ko mchala kali bwero ku YouTube wano ku recommendation zote zalo nya kambaka and yen tutoje ko na sibu chekete mtu tempo power ano nya kambaka na ye chagaye nakolo lyo nyiti batambude basinye si watu batege dance nga ya kati mwezi gumu tetegulana kuwera afunzo imbo wana president Museveni. Hoshi tega mtu yukumula muna mani Uganda, bana wafuka chiche baliko. Kati mbele eno, haba wafuka bondu kati mtu kazi sebafana, na mani giyaliko. Mbwabanga ni msinari usingazi no, haba chana ficha miziki nda sutuweza bafana. Chukula kwa razi inti Uganda kuyimba, wabatu wete gese tokuli musendi. Kweza bafana yungu kwa saja wa ina manya. Mwini chumia masogo winga lola like that, mwezi kumunga na kakanyi. Haba afuna nisi. People like manja ademu ina sefoba 30 years. Nga kujuga yuka na chimutu wali ya dachika chukula kati ukuyimba wako inda sifuja baya wana wabaga na wachini teni musenti wachi tegea daswa ya imbi ya wali mtasa kwete ingilila ni wanu wawo effect ya full figure full figure ya gina mwena ali watubaji wa ba mjiriga na chini musebe ni atumidi chukuchu sa full figure chawa wa imbi ya wali mbavu kiko gina mwena ali mteche gina kukulibu wako ni ilo sochu kanopi ya nabulunji wachi tegea kwa mbramba full figure wacho kukula gina mwena effect ya full figure ya kulechi mtubachi tegea. Sabi yote ya mtu wanafuna kaluru wako la mchipati na kaluru kaina kwa influence. Ya tu wala kusikida kwa wala tu. Bala la tuga ama niwa fulufika ya agenda. Hata mba mingwana tuja mkona ku. Nwashita tu genda. Nwashita nge sikida kusida na hapa sendi niwa mbea jendimu. Katia yife kitia na wala manji wacha jija. Bana azimua bafana. Sisu ubida. Hati po chivata majinti chika. So imuli mwana Museveni. Hati po mpozi po bwenye atuba ni zanako nga nizasa ni nduka. So nyo wali siri ya so wali ya msasi. Ama bakene kana ya urusha. Ya chiecho. Chile kama sasa sasa zinga na msaji watu wakadonka mu mwavu. Inga shiko mu yona za bafana cha ditu ali. Mwezi gumu atengo na Museveni. Tujikia bozi miko timu ono oma sasa zinga mko. Ni ya wana Museveni na kapuwa Bobi Wine. Na ya wala kwe sumo kukadia ina ali muherida. Wali ya kutu ya senior 6. Kia funye point ya deneme. Ya funye ano namba ya polisi mje mtiru kwa kuma mfunye uswipu. Ya funye emergency. Kwa senior 6. Mwena biya mkubye. So, chimala mwa amanyi, unyi watu gamba, nchengubunanga wevali, mita kukadenga bibili mwata na kubagula no wachiosi. Wali mu Sasha Brighton, Grace Kani, Abudomola, Sega, Kapo, Mbea, Nishwewa, Leza Bafana. Chikumi unasa kwa kukwata nisojono ona. Ate matu kwa nubasike ya linga, baida za mainu mulama. That's why people like Rukwago, wa mama Dinsireko, wachaganyo kwa kata kubugiwa hini. Because of this comedy, I'm going to be able to do it. Because I'm going to be able to do it. Bogereti. That's why I'm going to be able to do it. I'm going to be able to do it. I'm going to be able to do it. Weakness, Erikwani. Weakness, Erikubobi, we take a take a man to be. Strategy designer, Zembi, Chichi. Which in a gamba, very company. I'm going to be able to do it. Yeah. I'm going to be able to do it. I'm going to be able to do it. I'm going to be able Onagamba mwana tunatamai mirundi ya mkugila ye na alimu. Waliwe bigwa unga litavisubila. Na itamai. Mchitegi, wakama msebi njadini mbaba ziru wachitula. Onagamba hii msaji ya mbuka nyabili kuna mkaga. Bwepuwe ni msuku yeti inga chutifana na kogwe chikyo. Mchitegi, niyo tukutubuli ati ya mjali operi mana habana. Mjada imba na aloza mikuwano ya. Mchitegi, ila. Does this show that Bobi Wine achari muto
is a political matter. Yes, nacho nyiza mule nyambya bufuzi. Mm. Sina. Because uchogera ko is a political matter, abamwagire babakira babu. Yes, to ora bumbe mwe ari bwenya akoze so bibweti. Tasora kumunenya. Achayi mwa. Muri cyenda bakurisaze no. Bamutomeza kuki? Mutomeza achari mwa atombi bufuzi. Mm. Just ndagama into any bintu webi. Ainala kan time. Biso mu fula president baba kufuka. Mm. I know Mukisa, next year, Chininga Chichitose. Okay. People are tired, you come back to Mukoi, ten generation, you have vocal with the boy in the Yogera. In terms of politics, luck and time, the time, Jarimu, a song from Mukoi, you're making a Bobby Wine. But it's not a Taina Koitim under a Kanokad. Taina Koitim from Kulemez, if you're coming, Maramu for a president. Omutomi Agama, the Bobby Wine is a kingmaker, and he should join Abatunga to Mukunde, he should join Abatunga Mugisha Muntu. He should join Abatunga. Yeah! Ebyo kwesimba abite afuke muwagizi ande kinacho kino buzibu bwacho sibagaraya gano kwesimbao bari sibagaraya making FDC je tuino rwa lero kandi kati ochitegera Bobby Wine can Bob Kodi agama ande Bobby Wine yasobaga line intention zyo kwesimbao after 7 maybe ngagenda chicho yogerako ni Bobby Wine wabaki ngakara kadde tumukundo ba muntu abasude chintu asoku making anti chibine cha amanyi sibagaraya making FDC na bagara cha itacha na wali ochitegera kandi sibagaraya asobola kudda Nawe kize FDC mina bali basebagala. Eh ajaragide. Aje tuwe bese kya kalolo. Na guno kwa kaja acharagira. Aje tito cha muuliriza. So ni police mu supporting. Ni wavale yogerako. Yes. Bwo police mu supporting. Afuna da ko mulema. Supporting ga backing ga muntu ina kanukade. Bwo wanu utalo rwali ngene bwo wanu ndudwe. Okay. Bwo watu baida bantu babivemu. Mm. Sifa watu babere banafu. Kali. Sifa watu mambere banafu. Ninga kana kade yugamati bwo ni namuntu seko na bichita bwo structure. Mm. Simune nyacho tuchali mu chipya nate mwana muto. Rushto sembeza ili nyalo mu story. Zemu hadi mutebine babamanye ili abatokoberera. Soka tutweza mungi agaya na Museveni ku bintu bya administration na bichi. Okay. Ah tusobola. Kali. 37 years ago 76. Chinkana mu triple rising. Bine tutweza gamba bulijja ne muvuma ne mahadi abyogera.